Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mulas Digital TV popote pale ulipo ulimwenguni. Hope uko fresh sana. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Lakini kama ndo kwanza, basi tunakukaribisha usubscribe, like, comment na share ili uwe unapata update hizi, lakini pia kuwafikishia na wale ambao wanatamani kuzipata update hizi ambazo tunakufikishia hapa. Story kubwa siku ya leo ambayo imenifanya leo niko hapa ni story ambayo inamhusu Stars Juma bin Faki, sauti ya dhahabu huyu anamuita hivyo, lakini pia tunaweza kusema ni one of the best Qaswda artists hapa Tanzania. Kikubwa zaidi ni kwamba leo amefunguka na kuzungumzia swala zima la kuachia Qaswda yaidi kwa mwaka huu 2023. Tusikie hapa akiwa anatambulisha Qaswda yake hiyo mpya yaidi wakati yupo location, lakini pia unyama mwingi sana kwenye upande wa video ukiwa unapikwa sasa hivi huko jikoni na yule yule ambaye alihusika mwaka jana pia kwenye upande huo huo wa Qaswda yaidi, ambaye anafahamika kama Grand FX Pictures, moja kati ya madirector ambao sasa hivi wanafanya makubwa sana kwenye upande wa video production. So this time tumsikilize Ustaz Juma bin Faki akizungumzia zaidi kuhusu na Qaswda yake mpya ya yaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ustaz Juma Faki Omar kutokea Al-Madrasatul Khadriya, Amani, Zanzibar. Leo tupo location hapa, tupo na maandalizi ya Qaswda yetu mpya inayokwenda kwa jina la Eid al-Khair. Kwa hiyo tukaeni tayari, tukaeni mkao wa kula kuipokea kazi hii nzuri. Mazingira kama mnavyoyaona ya alhamdulillah, na Qaswda hii imerekodiwa na director wetu mashuhuri, hodari wetu huyu Grand FX. Kwa hiyo tukae tayari na ujio mwingine wa Qaswda yetu mpya Eid al-Khair insha Allah. Asante sana. Naam, na hicho ndicho ambacho amekizungumza leo Stars Juma bin Faki kupitia Mulas Digital TV. Lakini pia muhimu kama mwenyewe ambavyo amezungumza hapo kwamba tukae mkao wa kula, ubabu upo njiani unakuja. Jina langu ni Mulas Digitali, hii ni Mulas Digital TV. Make sure pia unatufollow kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Tunatumia jina moja tu la Mulas Digital TV.